watu sikilizani bali wangu ukweli tu wangu maneno yenye tija uyaweke kichwani kumba ruksa juu usiweke pembeni bali wangu naomba tu sikilizani bali wangu ukweli tu tuambia ndoani mali yako baraka za Mungu wako kutoka mikononi mwako uoni ujinga wako wangu naomba tu sikilizani bali wangu ukweli tu tuambia kesoni usitie karanga ukawapende maadui zako ujue siri ya kitanda we mwari usipite na zao bali wangu naomba tu sikilizani. Kwani kuna tabu gani wewe kusubiri kesho? Kesho? Wakati watu wanaenda leo mnadani? Hiyo kesho niende peke yangu au? Ndio maana nimekwambia, nenda kaazime. Mimi nina uhakika wa hiyo pesa nitapata baadaye. Mambo mengine nayo nauzi bwana. Kisado. Kisado. Hebu leta nazo nyingine hapo kitandani kwangu. Imekuwaje tena? Ah, wewe acha tu mwanangu hizi haraka haraka nazo. Mbaya sana. Lakini utamwahi. Tajua kwa huko. Ah, baada. Haya. Tamani kimapenzi. Tamani, hivi zi taarifa ninazosikia ni za ukweli au? Tatizo lako ndio hilo Katambuga. Kuuliza? Hapana. Unashindwaje kusalimia wakati una taswira ungwana? Niwe lazima mzee wangu. Muda mwingine mambo yanazidi umri. Ah, salamu aleikum. Wa alaikum salam. Sasa hicho unachokisikia kinaendelea. Ndio hicho hicho ninachokisikia na mimi pia. Kwa hiyo inakuaje sasa? Kila jambo lina wakati wake. Na tulichopeleka kule ni maombi, sio amri. Hivyo basi, inatakiwa uwe na subira kwa hili. Nitamtafuta Batani. Nitamueleza. Atakacho nijulisha basi nitakuja kukwambia. Punguza mumkali, vaa nguo yako.
Nipe ufunguo. Umempa? Hapana, sijakutana naye. Basi nipe mimi nitamkabidhi. Baadaye. We Mbunda. Vitu vingine nauzi sio siri. Yaani sasa hivi sina muda kukufuatisha. We kila kitu kwako tabu nyo. Kama jitihada za maneno ya huko yatakuwa yamemkaa, basi naamini atasimama na kuendelea kusimamia ndoa yake pasavyo. Huko akiendelea kumheshimu mumewe. Nakwambia mwanangu sasa hivi kawa mtu. Tena nilipokwenda safari kaniamkia kwa magoti. Tena akanipa pole kwa safari. Nikasema makungwi kazi mmeifanya. Kwanza nikusifu kwa kuwa baba bora. Ila hilo la kuwa mtu hapa. Inatakiwa tupambane ili aendelee kuwa binadamu bora. Sasa Garasa na Chapchapu, msisahau kufanya niliowaagiza. Tukimaliza hapa, nadhani tutatekeleza. Sasa. Mimi bado sijakuelewa vizuri. Kwani binadamu sio mtu? Ndio maana akaitwa bin Adam. Maana yake ni mwana wa Adam. Mtu ni mwanaume. Mwanamke ni binadamu sababu amezaliwa na Adam. Ndio maana mwanamke akikosea huwa tunasema hana ubinadamu. Na mwanaume akikosea tunasema hana utu. Tusikilizane wali wangu, ukweli tutuambia, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumbaruksa chuja musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane wali wangu, ukweli tutuambia. Hivi chanataka kuleona suruali au? Hebu acha umbea wako na wewe. Kazi kuingilia mambo yasiyokuhusu tu. Wewe subiri ucheze ngoma, sio unacheza na maneno ya watu. Lakini mwalimu sietuambia wote hapa kwamba kuuliza ni sehemu ya ubunifu wa maarifa kutaka kujua. Hivi umesahau na aliposema kwamba nakujielezea ni maamuzi ya mtu. Darasa. Hey. Umekosa mavazi yote kuvaa mpaka unaamua kuvaa vazi la mawazo? Alafu mvulana mzima unaibeba tabia ya kisichana. Ah, tabia ya kisichana vipi? Vipi? Wewe unamwaza mtu kama kukutabiki la bwana? Mwani tukana. Sio kukutukana tu. Laiti kama ungekuwa ndugu yangu ningekuvunja hata mguu nikubadilishe mwendo. Nyo. Wewe ndio unayefanya watu kutaka kujua utamu wa shata na una bahati. Siku nyingine ukinivamia na kutia vibao. Kambale wewe. Lione kwanza.
Karibu. Asante. Karibu baba. Asante. Haya, wazima hapa. Mungu anasaidia. Na shida na huyu mumeo. Saizi. Kaenda kibaruani kwake. Ah. Sawa. Labda kama kuna maagizo nitamfikishia. Hapana. Kama nikipata nafasi, nikitoka safari zangu nitapita kazini kwake. Nikimkosa mwambie Madufu anakutafuta. Ikiwezekana ajitahidi leo tuonane. Kwa leo anaweza kachelewa kurudi hapa. Kutokana na mambo ya shughuli. Hata kama itakuwa usiku sio vibaya. Na kama itashindikana basi kesho tuonane mapema sana. Sawa, nitamjulisha. Haya, asante. Haya baba, karibu. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Maneno yenye tija yaweke kichwani, kumbaruksa juja, musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako. Huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Kisa mkusitie karanga, ukawapende madui zako. Uijue siri ya kitanda, we mwari sipite na zao. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu. Hivi, wewe unachukuliaje hizi taarifa? Sababu leo Batani ndio anamaliza mambo na akimaliza tungoma uwanjani. Kiukweli nahitaji ushauri zaidi katika hili. Sababu kuna mengi sana tuliyapanga na yule binti. Ni kibugi tu kidogo na haribu kila kitu. Na kama umechemka, ni bora tumunge mkono suruali. Kwa sababu mzee wetu ameshatoa barua. Na hata hivyo iko sawa katika kuoa. Eh? Shauri yako. Unaambia mwali akitoka tuna ndoa juu. Alafu hata kusema utoe barua leo, itakuwa umeshachelewa. Utaanza migogoro tu ya wake wawili. Ah! Umewaiwa na mtoto mdogo kweli yani. Ukweli ni kwamba kuna tetesi za ndoa. Sasa sijajua ni barua yako au vipi? Barua? Wakati sijapewa majibu. Inawezekana ikawa anatoka kwanza, alafu baadaye afanikishe la kwako. Maana hapa tunapozungumza Batani kaenda serikali ya kijiji. Kuna nini? Sijajua. Ila itakuwa ni mambo ya shughuli tu. Tatizo kubwa chapchapu. Ni maelewano baina yangu na Batani pita mbali.
Sasa ayo wa kuyatengeneza ni mwalimu. Bwane, mimi tabia yako kunichunguza kama mkeo sitaki. Sasa dada kuuliza umekuwa mkali. Mimi hata kanimjue shemeji ili kiwezekana. Nikimwona nimpige virungu tu. Hebu jisikilize unavyoongea kwanza. Fido. Mjinga kweli wewe. Mbona mimi najua mambo yako mengi tu ya kijinga unayoyafanya na sijawahi kukuuliza wala kukufuatilia. Lakini dada, mimi nauliza kwa nia njema tu. Sababu leo umerudi kwa hasira. Na ule mlango wako nimefunga mimi jana ukulala hapa. Asiona hata mpaka litokee la kukutokea huko ndio niite kamanda lenyewe. Bwana, achana na maswali yako, wakati ukifika utajua tu. Ehe, hayo ndo maneno sasa. Na mimi nataka wa wakati ufike ili nimjue. Kile kisambu kilisha. Umetokea kwako kibaruani? Ah, mimi bwana nimetokea kibaruani kwangu. Ah. Maana nimetokea kwako, nimeacha maagizo. Sasa vipi ndugu yangu? Mbona kimya? Kwa hiyo nataka tuongelee hapa. Ukiona kimya ujue swala lako bado linashughulikiwa mzee. Sasa linashughulikiwa nini wakati nakuona umechukua kibali cha kwenda kufanya shughuli kesho? Sasa kwani shughuli yangu ina mahusiano yoyote na kwenu? Hapana. Ila ingependeza zaidi tungekuwa na majibu kabla hiyo shughuli. Ili na sisi tungejumuika kama wako watarajiwa. Ondoa shaka. Ondoa shaka. Ndo raya upatu. Unapokea leo kesho kuna tukio. Uwacha we. Sasa je, tusiponesha sisi umoja kwenye shughuli unadhani ataonesha nani? Yaani hiyo shughuli kama mtu mwenyewe mwema, kumbe kivuruge hatari. Ndio maana akai kwa mwali ili akatazwe na wengi. Na huko akifundishwa maadili mema. Ninavyokujua wewe, ukifika huko ni majungu tu. Hey, na watantambua na kuambia. Wame yulo. Muongeze pombe yule rafiki yangu kipenzi. Nitalipa mimi. Unasikia shughuli hiyo jinsi inavyopambwa? Wanapambwa na chafua tu. Ah. Kwa nini? We, ebu wacha chuki zako zisizokuwa na sababu. Shata anatoka ili ya wewe. Na kwa hiyo ni hitaji la kila mwanamke aliyekuwepo duniani, hasa mwenye akili timamu. Kwa hiyo wasiohitaji kuolewa hawana akili timamu, si ndio? Ndio. Mbona dada yako hajaolewa? Unanitukana sasa, hayo ni matusi ya unaniletea. Shika pombe yako takataka wewe. Bwana uende zako. Bwana sije nikakupiga hapa akasema wanajeshi wa korofi bure. Samani baba kwa kucheleweshea. Usijali. Hata hivyo umeniokoa. Asante. Sawa. Vipi Katambuga? Safi tu. Mimi nadhani ujio wangu unajua. Kiukweli nakosa cha kujibu. Maana mimi mwenyewe sina majibu sahihi.
Kinachoonekana hapo natumika lugha ya picha. Uko wapita mbali. Tunawasama toka zamani. Sasa ya maugomvi ya wazee tunayalisi haya. Oh. Mimi ndo ninachokiona hapo. Kuna urithi wa ugomvi usio na tija. Sasa kama wataki waulishe barua yangu na hela yangu. Haiwezekani hela wachikichie alafu majibu watoe. Sitamaa hizo. Ila unajua Katambuga, unatakiwa uwe na subira. Maana haraka haraka haina baraka. Na ngoja ngoja umeza matuku. Tena ikipita kesho, naomba niletewe barua yangu na pesa yangu. Iwe vile vile. Ni kweli, uwezi kujiona tofauti kwa sababu ni wewe. Lakini sisi, tunakuona tofauti kwa sababu sisi sio wewe. Sifa ya kwanza ya mwanamke jasiri duniani, hujawa na msamaha. Kitu muhimu sana katika maisha ya mwanamke ni uwezo wake wa kusamehe. Unajua, watu wengi sana duniani wameshindwa kuwa na furaha na amani. Wameshindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu wamegoma kusamehe. Ukisamehe, faida ya kwanza unayoipata ni kwa ajili yako. Lakini usiposamehe, inawezekana wewe ndio ukateseka zaidi kuliko yule aliyekukosea. Fanya hivi. Kama uwezi kusamehe kwa faida yake, basi amua kusamehe kwa faida yako wewe. Wali wangu, kwenye maisha usiruhusu hofu ya kushindwa ikawa kubwa zaidi kuliko hamu ya ushindi. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia, maneno yenye tija muyaweke kichwani. Fumba ruksa juja, musiweke pembeni. Unafikiri hasira zitakusaidia nini zaidi ya hasara tu? Potelea mbali. Lakini wale mbwa wataniua. Haiwezekani mpaka leo hawajatupa majibu. Alafu kesho shughuli. Mimi nasikia tetesi kibao huko mtaani. Kwa nini usisamehe tu? Hata sisi leo tumepewa elimu ya msamaha. Naomba nikufundishe kidogo kama utojali. Koma. Unataka kwa kichwa sasa sio? Alafu haya mambo mimi ndo maana nakukataza kwenda kwa yule mburuta. Msamaha kwenye mambo ya uhaini hayahitajiki. Na kama msamaha ungekuwa muhimu, mahakama zote zingewekwa msamaha. Mbona rais anasamehe wafungwa hadi waliofanya mambo ambayo ni zaidi ya huo uhaini? Ndio maana mimi sitaki kusamehe. Kwa sababu nikisamehe naingilia mamlaka ya rais. Huko wote wapita mbali hawahitajiki kusamehewa. Kwa sababu hawana busara wala adabu. Mimi nikisamehe, unadhani nitamjibu nini mdogo wangu? Mimi sikukatazi kuoa sababu umri umefika. Isipokuwa nakukataza kwenda kuchukua msichana ambaye atakupa jukumu la kulinda nyeti zake zisiingiliwe na mwanaume mwingine. Kwa nini nasema hivi? Kwanza, Shata ana kawaida ya kwamba mwanaume asiyemnunulia nguo ya ndani ndiye anamruhusu amvue. Siri ya wasichana tulionao sasa, wanachelewa kukua ila wanawahi kutumika. Hivyo kuoa kunahitaji busara sana. Kwa hiyo mimi sina busara? Ndio kitu ninachokiona hapa. Kama kweli una busara, basi kuwa na subira. Sababu hapo ulipo, naamini bado hujajua ubaya wa mwanamke mzuri wala ujui uzuri wa mwanamke mbaya. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia, maneno yenye tija muyaweke kichwani. Kumbaruksa juja, musiweke pembeni.
tusikilizane bali wangu, ukweli tutuambia, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumbaruksa chuja musiweke pembeni. Bali wangu, naomba tusikilizane bali wangu, ukweli tutuambia, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Bali wangu, naomba tusikilizane.